wanambia ulifata nini kwa fote? Mina mgeni kama vipi baadaye. Na njaa mwanangu acha kuzingua mwanangu naye. Ngoja tupige kitu dakika 2 mimi nateleza na kuacha naye. Sasa ndo baadaye. Tupiga dongo mimi nateleza na baba nishakwambia mzee. Dongo si baadaye nishakwambia. Yeni sasa unataka nini babu? Kwa mimi sasa kumuona mgeni. Unazingua hiyo micholesho sasa. Fote na unazingua mwanangu. Sogea bwana. Bwana mbona kama fote. Hebu ngoja bwana basi. Ngoja kwanza basi fote. Kuna mtaka shemeji yako, si ndio? Kama unamtaka shemeji yako nikufungulie. Acha mambo hayo. Wewe nishakwambia baadaye. Tembea. Oya fote, unajua unazungua na mwanangu. Mimi na njaa mwanangu. Fanya hivyo basi kwa mtoto wangu. Sasa baadaye nishakwambia niongee na wewe. Sasa baadaye mwanangu. Sasa nenda wapi? Nenda wapi vipi? Kama wajibu wangu tayari nishautimiza. Imebaki wajibu wako wewe kutimiza kufuta video zangu tu. Nifute video zako. Kwa kama ulinipa, yani umenipa mara moja tu, nifute video zako. Hiyo haiwezekani bwana. Kwa hiyo, nia yako ni nini hasa? Nia yangu, wewe ushakuwa mwendo wangu wa uani. Kwa mimi nikitaka unyama unanipa, nikitaka unyama unanipa. Sasa nafutaje video zako? Mimi nitapata wapi utamu? Sawa, acha inyeshe, tuone panapovuja. Wewe usimaje? Mambo wache kufuatilia maisha yangu. Hayakuhusu. Na nilichofuata kwa fote nakijua mimi. Fresh. Fresh. Mheshimiwa. Bwana eh. Hizi habari huko mtandaoni umeziona? Una trend vibaya mno. Angalia. Watu wote hao. I say. Kila peji, kila mtu. Yaani ulichokifanya sasa hivi, yaani uchaguzi ujao. Yaani uko unamsukuma mrevi tu. Unapanda kwenye jukwaa wewe uongee, unapunga mkono tu. Kila mtu anakuzungumzia wewe. Angalia. Ukitaka kuamini ngoja, angalie. Mpaka huyu Mange, nani huyu? Huyu Mange huyu. Mwangalie, anakuongelea. Sasa wewe mpaka Mange anakuongelea na kusifia hivyo. Ina maana unataka kuniambia ninavyojiona kumbe ndivyo silivyo eh? Kitu ulichokifanya ni kikubwa sana, wananchi wote, kila mtu. Bwana umeona, angalia. Yaani nakwambiaje, uchaguzi wa mwakani hata wewe usiongee, wewe unapunga mkono tu. Kila kitu ushamaliza. Mimi ndo maana nakukubali mzee wangu. Sasa angalia, kila mtu sema nakuposti wewe. Bwana angalia. Yaani kila page ukienda ni wewe tu. Mheshimiwa mbunge. Yaani mimi najivunia kuwa na wewe kwanza. Una shida, yaani wananchi wote, kila mtu. Mastaa wote. Sasa hizi na msanii akitoa nyimbo yake, sio kiki yoyote, wewe bado upo juu hapa. Kila mtu anakuposti. Mama. Kuna habari njema sana za mheshimiwa hapa. Wewe ndo malkia wa jimbo. Karibu, njoo kae hapa uangalie. Karibu mke wangu. Asante mama. Mbona kama uko vizuri vipi? Sijisikii vizuri. Kuna habari nzuri za maendeleo kabisa. Yaani mumewe sasa hivi kila mtu anampost yeye. Yaani familia yenu ina baraka. Yaani na wewe ndo mke wa mbunge, malkia wa jimbo hili. Njoo basi uziangalie. Bwana mume wangu. Mama ningeenda nikapumzika, kichwa kinanoma sana. Basi kwenda hospitali. Hapana. Hebu fanya pate gara kwa hospitali. Mama, una shida gani tena? Hapana, sumbuke.
kitu cha kawaida, ni uchovu wa usingizi. Kawaida mheshimiwa wake. Kawaida swaze. Unajua jambo jema linapokuja kama hili, lazima kunatokea vitu vidogo ambavyo vya kukwaruza ili usiendelee kusimama katika msimamo wako. Hawa wanawake hivi ni vitu vya kawaida, tunaweza kumkuta tu kwamba siku haiko sawa bila sababu yoyote, aumwi. Angekuwa anaumwa, ana bima ya afya huyo, kwani wa kutibiwa Tanzania huyo. Huyo angekuwa anaumwa saizi sio hospitali. Huyo sasa ndanaye airport India. Lakini mbunge. Hizi habari ambazo zipo huko. Kwa hiyo umeamua kuondoka na funguo hapa. Mimi nimerudi hapa na nishiwa na mvua. Umenifanya mimi ni mtoto, si ndio? Hapana. Sio kama nakufanya mtoto, ila baba alinipigia simu. Kwa hiyo ananiambia na shida, nikaenda kumtumia hela la karaka. Fungua mlango ukanieleze vizuri ndani. Sawa. Fanya haraka, watu tumeka nini sasa? Oya holy si baba. Hey. Tunamjua yule mke wa mtu yule. Yeah. Hey. Unajua mwanangu kimenikuta nini huko? Leo kaja ghetto. Baada ya kuja ghetto, mimi nikala mzigo bwana. Sema kanigea kimoja. Umeona? Afu mimi nishanogewa sasa. Hey. Ile kumlazimisha ile bwana nipige cha pili. Ah, kagoma bwana. Hataki. Katoka nje. Oya, kaniusha bungi la mbao. Ndugu yangu. Asa mimi zile video mimi sitaki kuzifuta kwa sababu gani? Nataka tena. Sababu wewe sishamwambia mwembo wangu uani, nataka tena, nataka tena. Oya. Uko naongea kuhusu nini mwanangu? Wewe sasa ndo unazingua. Ina maana mimi naongea peke yangu au? Mimi leo mwanangu sina hata moja. Si nimeibiwa simu. Umeibiwa simu? Mwanangu nimeibiwa simu. Asa zile video za mke wa mbunge atakwaje? Kinachonichanganya napata mawazo. Sio ni zinaenda mbali. Zipo mule mule zile video. Haujazifuta? Sijazifuta. Na simu wamechukua. Ah, wewe ndio unakuwaje? Sema hivi nywele mpaka hata bleach basi mwanangu. Asa nywele zangu zimeanza kuwa nyekundu. Sikilizeni. Mkishamaliza kuongea huo upuuzi wenu, wewe na kuhitaji ndani uje unipe talaka yangu. Upo? Mwanangu, baadaye nitakupigia, nitakucheki. Namba yako nalo nitakupigia. Sasa utanipigia wewe simu yenyewe si hauna. Nitakupigia, nitakucheki. Huyo jamaa simu wana atanipigia kwenye nini sasa? Mheshimiwa, mgeni wa madam. Shikamo. Marhaba. Usipo nikubali kwa mheshimiwa mbunge kama mimi ndugu yako, nitakudhalilisha hapa hapa. Nitamuonyesha video zako zote za uchi.